Babangu, nimekwambia mimi siwezi kukudhulumu wewe 700, hela yako mimi nitakupa. Nimekwambia nacheza bikoba babangu, mimi 700 nikudhulumu 700? Alhamdulillah. Kaka. Samani. Eh? Samani. Mie. Samani kaka, nikiangusa pesa hapa. Yaani nenda sio nirefu. Mimi dai hii hapa nikiangusa isende 30,000 alafu. Wewe mtoto wa nani wewe? Hapa mtaani. Yaani wewe unapita watu bila salamu alafu nimeangusha hela. Kwa hiyo mimi ndio umeona wakokota hela. Eh? Habari kaka. Habari ya nini? Yaani kiungwana tu, wala sitake malumbano kusema tukakalafishana. Ndio nimesema nikiangusha isende 30,000. Mimi sijaokota hela, kama umeangusha wewe siokote. Eh? Naiona kwenye mfuko wako. Eh? Eh, wakanzu tena wakulia. Wewe mimi siokota hela wewe. Umedondosha hela, angalia mwenyewe. Wewe vipi wewe? Kwa hiyo mimi nike kabisa niokote hela yako wewe, eh? Ah wewe. Yaani kaka kuonekana mstaarabu sana. Umevaa kanzu baraka shea shewa maana tu. Tena ustazi mmoja hatari sana lakini blaza una tamaa. Alafu tamaa mbaya. Shika pesa hii.